hiyo nyamira bono nigo abarai anene imeyense ya Kenya wanyale kobaba kuburi wakoena na libagari ya benego tegerera ukwemurungania na boigo amaganiyo ya wa Kenya hili wanyale kobaba kubaikirania asa chinsamo chabo chamagendrogo. Kwa na Mwanandizi TV nigo bono yokabire omo meya ime county ya Kisii Samuel Mwando nyale kobaba gagotebanga egati ya abamogose egati ya ukwemurunganiyo kwa nyale kobaba kube kwa bosio amone kiombekeli kia basa ya Gen Z nigatara nyara kobaga koi kiranigwa ase nchira yobu ikiranu ase wana nyara kobaga kubolia serekali nge nyara kobe kwena libagali ya mutue kwena kibuna magani ya ye nyara kobaga koi kiranigwa na wanyara boni nga nyara kobaga komoche nene nsemeli kwa mereli ya serekali siubura iwe railo dinka sata vire nechinga kichingi kerunu bono raila hapuwe neto kobaga koralia nsemo agendrete kobaga gosira ne serekali kusane nsemeli ya kwa mereli ya serekali. Na tumeingia sasa mula wa Ruto, pia ameenda, amepewa nusu na ako na opposition. Sasa ningemzi, chenzi wamekuja wamesema, si vyema kuwa na ofisi mbili, kuwa opposition na serikali. Achague tu moja. Na yeye huwa ametusomesha maneno kubwa sana. Ati fisi alikuwa anafuata nyama kufika njia mbili, akapata zimekuwa mbili, akaona ni ngumu kufuata njia mbili, lakini alipojaribu kufuata njia mbili alipasuka msana. Mtu anasema maneno hayo ni Raila mwenyewe. Na yeye nataka kumsii asipasuke msana. Yeye apaki kwa serikali ama apaki kwa opposition. Na wale wake ambao amechukua kwa serikali ile, akisema bayana kwamba wale wameenda peke yake,